resources. Na masuala hayo tuangazie masuala ya maendeleo ambapo waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria ameomba viongozi wa Mlima Kenya hasa wale kutoka Meru kuacha kupigana na kuzingatia umoja ili kusaidia watu wao kupata maendeleo. Akizungumza katika shule ya wasichana ya Kirigara eventi ya kati kaunti ya Meru, Kuria amesema joto la kisiasa katika kaunti ya Meru limekuwa juu mno hivyo kufanya kuwa vigumu kwa mradi wowote wa maendeleo kuzinduliwa na serikali ya kitaifa. Aidha, waziri Kuria amewahakikishia wakazi ahadi ya serikali ya kukamilisha miradi yote iliyokwama. Mbunge wa Imenti ya Kati Moses Kirima ameitumu serikali ya Kenya Kwanza kwa kutopeleka maendeleo yoyote yanaonekana eneo hilo licha ya uungwaji mkono mkubwa uliopita wakati wa uchaguzi mkuu uliopita. Waziri, kwa sababu Ruto, president ya miradi uwanja mara nyingi, hii namefanyia siasa hapa, tuwa kutuma leo. Ukienda muambia watu wa sentimenti wanasema, tangu ayawe president, atuja sikia effect yake sentimenti, kwa njia yoyote hile. Kwa sababu, hakuna mtu, tangu aanze kuteua watu, kuwa mawaziri, kuwa PS, kuwa machairman wa board, kuwa man director wa board, central imenti, hatujapata hata moja. Sababu vita hapa ni iko juu kuliko Somalia. Kama kuna kitu iko juu Meru, sasa export ya vita iko karibu kupita ya miraa kama cash crop hapa Meru. Nitaka kuwauliza viongozi, kwanza mtulize mambo ya vita hapa. Hakuna, mkiendelea vita ya viongozi hapa Meru, mambo itakuwa inawapita juu. Na msisahau, kama kuna kitu ya Meru ilikuwa imeandikwa ikuje Meru, mkute mnapigana. Bado, si ati itaenda kukuliwa na mbwa, kuna wengine wanagojea.